Mimi naitwa Mwatumu Malale, ni katibu katika Juwakita Taifa. Naitwa Mariam Mtima, ni mjumbe Juwakita Taifa, mlezi kanda ya Magharibi. Naitwa Jamila Ahmed, ni mjumbe Juwakita Taifa. Zawadi Ali, mjumbe Juwakita Taifa. Saudati Ali, mjumbe Juwakita Taifa. Fatma Msindi, mjumbe Juwakita Taifa, mlezi wa kanda ya Kati. Kulthum Mansuri, mjumbe kamati ya taifa, mlezi wa kanda ya nyanda za juu kusini. Naitwa Hawa Shafi, mjumbe Juwakita Taifa, mlezi wa kanda ya kaskazini. Naitwa Hanifa Karamagi, naibu katibu Juwakita Taifa. Mimi naitwa Hajat Shamim Khan, ni mwenyekiti wa taifa wanawake wa Kiislamu Tanzania bara chini ya ofisi ya Bakwata, na aliyekaa hapa ndio bosi wetu Samaha Mufti. Asante sana kwa uongozi wako. Mimi niseme niwapongeze, niwashukuru. Unafanya kazi yenu kwa weledi na kwa maarifa makubwa. Mwenyezi Mungu atawajaza kheri inshallah. Kwa mfano nyinyi jumuiya ya kina mama, mkatengeneza utaratibu kwamba tunataka tujenge hospitali ya kina mama. Hilo jambo mkalianzisha kama wazo tu. Eh? Na mnapokea hilo wazo kwa sababu mimi nimelishalisemea sana. Hapo tunalidaka sisi sasa. Kazungumza Mufti kwa sisi tunalidaka. Mnali hijack, mnakuwa nalo. Alafu mnalifanyia mipango. Mnafanyia mipango, mtaanza kutafuta kiwanja, sisi tutasaidia. Tafuta viwanja, kupatikana kwa viwanja. Au viwanja vya Bokata vilivyopo hiki chukweni kwa kina mama. Tutafuta na watu wengine ambao tutamsaidia. Alafu mtengeneze kikao, mheshimiwa mwenyekiti na mheshimiwa katibu, mheshimiwa jumbe, tengenezeni kikao, mwaite wakina mama wengine, zungumze nao. Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya uongozi wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu Tanzania, tarehe 26 mwezi wa 9 safari ya kuelekea Dodoma ilifanyika ikijumuisha viongozi na wajumbe wa Juwakita Taifa. Jumla yetu ilikuwa ni watu 13. Tunamshukuru Bwana Arifu Suria, mkurugenzi wa dahawa na tablik, kwa kutupa gari la kutupeleka Dodoma na kurudi. Halikadhalika tunamshukuru sana katibu mkuu Bakwata kwa kugaramia maandalizi ya malazi kwa ajili yetu. Tunamshukuru sana, tunajua alifanya hiyo kwa ajili yako. Mheshimiwa Mufti, mimi ni mlezi wa kanda ya Kati ambayo inachukua Dodoma, Tabora na Singida. Sasa kwa kuenzi mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilitafuta kiasi cha pesa na nikampata mfadhili mmoja, dada mmoja akatoa pesa kama 540,000, lakini akatoa masharti kwamba pesa hizo zilipie kadi za NHF kwa watoto 10. Kwa hiyo nikakabidhi kwa mwenyekiti na mwenyekiti akamkabidhi mwenyekiti wangu wa Dodoma, ili kusudi aandae utaratibu ambao watoto hawa yatima majumbani kwanza wapatikane wawe ni yatima kweli, na kuonyesha death certificate na nini. Upo mpango huo na tayari kama 7 wameshapatikana. Mmoja yuko hapa Dar es Salaam ambaye ni mmoja katika sisi, mtoto wake mwenzetu hawa alishiwa na mumewe, kwa hiyo mmoja imebidi kadi yake ije kwetu. Kwa hiyo kule Dodoma tumepeleka 9. Utaratibu wa NHIF sasa hivi umebadilika, lakini nimeongea na mwenyekiti wangu wa Dodoma, atafuatilia kila hatua ili kuhakikisha wale yatima 10 kila mtu kapata kadi yake. Naomba nianze kumshukuru Allah na kupeleka salamu za amani kwa kipenzi chetu Mtume Muhammad. Mheshimiwa Mufti, pamoja na alichokizungumza naibu katibu, kazungumza vizuri, kakupa picha. Naomba niongezee kidogo kwamba viongozi wa Bakwata, Juwakita na Juvikiba na Waislamu wote wa Dodoma walishiriki kikamilifu chini ya uongozi wa shekhe wa mkoa, shekhe Mustafa. Kwa kweli anastahili pongezi.
yeye na mashehe wenzake na wengine wote. Lakini kwa upande wa Juwakita tuna mwenyekiti wetu alikuwa mheshimiwa Fatma Mwasa, ndio akapata ukuu wa mkoa. Sasa Mustafa, Shekhe Mustafa akasema sasa nimtafute nani. Kampata mfanyakazi mmoja wa serikali anaitwa Bi Habiba Kisaka. Anafanya kazi katika ofisi ya PSPF pale Dodoma. Kwa kweli ametuongoza vizuri. Akina mama tukishirikiana na sisi hapa tulikuwa pamoja. Na alikuwa anaelekea. Ukimpigia simu tayari kishatekeleza. Ukimpigia simu hata usiku wa manane. Tulikuwa tunaongea hata usiku wa manane. Kwa sababu ilikuwa kama emergency na tulitaka tufanikishe. Na nashukuru tumefanikisha kwa upande wa Juwakita. Kwa kweli sisi tumefanya kazi kubwa na tumesifiwa. Jingine mheshimiwa ni kwamba naibu katibu kishazungumza, lakini mimi naomba nirudie lile gari tulilopewa na mkurugenzi wa dawa na tabligh Sheikh Arif Surya. Ililala nyumbani kwangu kabla ya kuondoka. Sasa mimi nikatoka si utundu pale mbele, nikaona ofisi ya Mufti, nikaambia mashallah, kumbe ofisi ya Mufti ina gari kubwa kama hili. Nimeandikwa pale ile basi pale kwa mbele. Sasa hili mimi nakupongeza kwa sababu gari hili lilijupeleka mpaka Dodoma, likatuzungusha, likaturudisha. Hatukupata tatizo lolote. Na gari hili lako hili leo hii ninavyozungumza tayari imechukuliwa na mashehe, imekwenda na mtumbo kufanya nini dawa. Kwa hiyo una mkurugenzi mahiri ambaye hakutuchaji hata sentano. Tunamshukuru. Tunamshukuru sana na tuwe tunamtumia mara kwa mara katika shughuli zetu za Kiislamu.